mara akanijia mjumbe na taarifa mkononi mwake. Nilipomuona tu moyo wangu ulianza kupwita, kwa sababu namfahamu yule ni mja mororo asiyekuwa na baya, ni mtu wa jamala na insafu. Aliponifikia akanambia, unaitwa barazani kwa wazee. Aliponiambia vile tu niliingiwa na biwi la sonono ndani ya moyo wangu. Kulikoni leo nitajibu nini, kwa sababu najua baraza la wazee namna lilivyokuwa la moto pindi utakapokuwa umeitwa au umepelekwa. Basi tukawa tumeongozana, yeye hatua mbele, mimi hatua nyuma, mguu wake mguu wangu, twaelekea kwenye baraza la wazee. Baada ya muda kidogo, mwendo kidogo, tukawa tumewadia katika baraza la wazee. Nikakaribishwa katika baraza la wazee. Natazama hivi pembeni yangu, naona wazee wamekaa, wazee wa siku wamekaa hivi. Mzee fulani alikuwa na madevu, amekaa kwenye kiti cha marimba. Alafu ananiangalia, macho yake yalikuwa yanatisha kama nini, misili ya macho ya simba. Alafu mzee mwingine alikuwa amekaa kwenye kiti cha msaji pembeni, na yeye alikuwa akinitazama huku akishikashika ndevu zake namna hii. Sikuweza kumtazama mja chochole, nikawa nimeinamisha kichwa chini. Niposa ilipotoka kauli moja thabiti, mkalisheni juu ya gayagaya huyo, mkalisheni juu ya kirago cha miaa. Nikavutwa nikawa nimeketishwa pale chini kwenye kirago cha miaa. Niposa nikaanza kupewa sharubati ya maneno machungu. Leo tumekuita hapa katika baraza, na kabla ya jambo lolote tutakwenda kuitizama filamu ya maisha yako. Ah, nikaogopa sana. Kwa sababu macho ya wazee wale sikuweza kuyastahimili. Sikuweza kuvumilia hata kidogo, kwa sababu yalikuwa ni macho makali ambayo yalikuwa yanaona mpaka kunyanzi la ndani ya roho. Usiombe uitwe katika baraza la wazee wa siku. Basi nikawa nimeketishwa pale. Filamu ya maisha yangu ikawekwa, ikaanza kuchezwa, mimi nikiwa pale chini ya kirago cha miaa, huku wazee wakiwa wamenizunguka tunaitazama ile filamu. Kwani niliweza kuitazama filamu ile? Sikuwa na uthubutu wa kuitazama filamu ile, sababu ilikuwa ni aibu. Kwa sababu ilikuwa ni aibu, hata mambo ambayo nilifikiri ni siri yakawa yameoneshwa pale katika ile filamu ya maisha yangu. Nilipoinamisha kichwa chini, nika mtu mmoja akapewa oda, akaambua, "Muinami, inua kichwa chake." Nikainua kichwa changu hivi. Tazama maisha yako, nikawa natazama hivi huku jasho jekejeke linanitoka. Na ugonjwa wa sonono umenipata, ni kama mtu aliyepigwa na dafrao ama mtu aliyepigwa na baridi ya mzizimo. Nafanya kutetema hivi, natetema, jasho jekejeke lanitoka. Kuitazama filamu ya maisha yangu, siwezi kuitazama, na itazamaje, imejaa aibu. Imejaa ufidhuli, sikuweza kuitazama filamu hiyo pamoja na wazee. Basi baada ya dakika kadhaa, ile filamu ya maisha yangu ikawa imesimamishwa. Tayari kujibu mashtaka. Nitawezaje kujibu mashtaka? Mambo ambayo nilifikiri ya siri, sasa sio ya siri tena. Imewekwa filamu, ilikuwa ni hali tete sana. Ilikuwa ni hali tete. Niposa nikaambiwa, mja, una mapungufu mja. Hata kabla ya wao kuniambia, tayari nilikwisha kubaini mapungufu yalikuwa ni makubwa sana. Niposa nikanyanyua mikono hivi kuomba maghofira. Naomba maghofira, muniwie radhi mimi mja chochole, mja dhaifu. Munisamehe katika mapungufu yangu ya kimaumbile. Alafu baada ya maneno yale, ndiposa nikaanza, wakaanza kunitondolea utondozi. Wakanambia, mwanetu,
Wanambia mswahili wewe. Maneno takayo kuambia shikilie kidinindi. Kamata kamatia. Shika shikilia. Kanambia macho yako ni taa ya mwili wako. Chunga sana vile unavyovitazama. Chunga sana vile unavyovisikiza. Chunga sana yale unayoyasema. Akanambia linda sana moyo wako kuliko kitu kingine chochote ukilindacho. Maana huko ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Umesikia? Nikasema naam. Jambo jingine wakanambia, usipende sana fedha kupita ibada. Na usipende sana mali kupita ibada. Daima moyo wako umkumbuke Mola wako usiku na mchana na kwa kila jambo ulifanyalo. Maneno yao yalikuwa ni kama maneno shubirimani. Machungu sana kumeza, hata kugigida ilikuwa ni kazi. Kanambia shika shikilia, ndiposa utapata afya. Nilishikilia yale maneno. Niliondoka katika lile baraza kwa kauli moja, wakasema muondosheni huyo mswahili. Enda sasa ukaishi. Baraza la wazee lilikuwa si baraza la kawaida. So ewe mja, je, ikiwekwa filamu ya maisha yako mbele yako, ukaketishwa pamoja na wazee, je, utakuwa na uwezo wa kuitazama filamu ya maisha yako pasi na aibu? Mimi naliona aibu sana. So uwe na hakika, itakapowekwa filamu hiyo, hautaona aibu. Ukiwa umeanza kufikiri namna hiyo, omba maghofira. Lilie sana Mola wako upate masamaha ya dhambi. Tengeneza patana na watu uliokosana nao. Muombe Bwana Yesu akuongoze katika njia. Maana yeye alipenda sana wanadamu. Akafia kwenye msalaba kwa ajili ya kuwasamehe dhambi zao. Kwa hiyo muombe Mungu, fanya ibada na toba kila inapoitwa leo. Wewe ukiwa umekamilika, ombea ndugu zako na wao waokolewe. Ombea ndugu zako wasiingie katika jehanamu ya moto ufukao na kibiriti. Wewe ukiwa umekamilika, ombea marafiki zako wasipatwe na hiyo dhama ijayo. Tuombeane, tukunje mikono kumuomba Mungu wetu atupe kheri katika siku atakazo tujalia chini ya mbingu. Atuondoshe makosa, maana sisi ni wapungufu. Mungu akubariki sana. Mungu akuongoze katika toba na kukubadilishia maisha yako. Maana liko baraza la wazee. Haingii mtu akatoka salama. Katika jina la Yesu, Mungu akubariki sana na kutakia wakati mwema wa tafakari. Jina langu naitwa Joramu Nkumbi wa Badu wa Katabao Fakir, na yayuka huku nikiweweseka kiwenda wazimu. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Amen. Amen.